Naitwa Dennis Wanjala, na mimi jana niliona Moses Masika Wetangula akienda kule Trans Nzoia, eti anajaribu kumarshal maso yake kule Trans Nzoia. Nashukuru watu wa Trans Nzoia sana kwa kuweza, wakaja Wetangula akapiga mdomo yake na wamujibu. Anajaribu aibu, hebu shikilia hii sana, anajaribu kuambia wananchi, wananchi wamemwangalia tu. Aliongea upuzi yake akamaliza. Sisi kama jamii ya Western tumesema hatutakubali mtu yoyote kutugeuza tuangalie nyuma, eti tuanze kuangalia Wetangula. Wetangula akiambiwa ukweli anasema eti ametusiwa. Ukiambiwa tujai saidia Waluya, unatusiwa aje? Ni matusi gani? Najua ukitusiwa utasema nini. Sasa mimi nataka kuambia Wetangula, masaa yako imekwisha. Wewe funga virago, mkiwa na atuoli muende nyumbani. Na juu nimesikia kuwa atuoli yako na mpango, na hii mpango yake ni ya ujinga juu amezoea ile miaka yote amekuwa kipanga maneno ya Buhungu 3 sijui Buhungu 4. Naambia atuoli hata weka paka Buhungu 10, hakuna mahali unaenda. Juu unafikiria atutaenda kuendozi mzali ya Mudavadi, mpango yako tushajua. Unaenda kuendozi mtu tu, kazi yake ni kufura tu tumbo, ana lolote la kutuambia sisi kama jamii ya Western. Ukienda kwa ofisi yake, hata sekretari wake ni Mukisi, sio Mluya. Unakuja hapa kutuambia ukumbavu. Mimi nataka kuambia Francis Atuoli, wewe kama unaenda Buhungu, chukua kilobi huyo bibi yako mdogo, kwenda naye huko muendozi mzali ya Mudavadi huko. Sisi kama jamii ya Western, we need to focus to the leadership of George Natembeya, tuona anatufikisha wapi, sababu yeye tu ndiye amefungua Waluya macho na ameimbia Waluya kuwa hapo mbele kuna mwanga. Sasa nimesikia wakumbavu wengine wamekaa kwa siasa miaka 70, eti saa hii ndio wanakuja kutuambia eti wako na Buhungu. Wengine wanasema ati hawezi kuhesabu wale watu wamesaidia. Nani ajue Wetangula, my friend? Mtu msisi tunajua Wetangula, mtu mwenye amesaidia ni familia yake na mashemeji wake, hakuna mtu mwingine. Naweza kuja kutuambia eti hawezi, saa hii anatuambia. Mimi siwezi kubishana na kupigana na vijana wenye wamekuja kwa matanga juzi, wameshindwa, lipigwa kajivija na stool, unakuja kutuambia uwezi. Unajua ulikuwa unajifanya uko na kifua sana Wetangula, ati wewe watu wakikuja unatafuta vijana na mipini unawapiga. Wewe unajivija na stool na wewe ni speaker mkubwa hivyo, hata maskari wako wako useless sana. Yaani speaker mzima unainama chini na stool, ati governor amekushinda nguvu. Nilifurahi sana vile Wetangula alijificha na stool. Hata ungepigwa mimi ningesikia poa, sababu jamii ya Western tumeachwa nyuma. Saa hii Wetangula, saa hii sisi tungekuwa, Wetangula angekuwa anasimama anatuambia nimeleta factory, lakini sio mjinga anakuja kutuambia ati sasa wakati election ikifika anatuambia ati sasa tuungane. Wao nyinyi mfure tu tumbo na sisi tuendelee kukonda. Hapana. Na mimi nataka kuongea kwa maneno ya vijana wetu kutoka Western. Wewe kama ni kijana na bado unafuata Wetangula, then you are useless. Hata hai kusaidia, tafuta wale watu wamekaa kwa Ford Kenya. Tafuta masikini ya mwisho, hawana lolote, hawana. Sasa saa hizi tunataka kutoa vijana kwenye ulindi wa masikini. Wale wamefuata Wetangula tunataka kuwatoa huko, at least tuempower hao vijana wakuwe na kazi. Watoto hao wasomi sababu ya Wetangula. Sasa mtu anakuja kuniambia story ya Wetangula, wasting your time. Sisi maneno ya Buhungu 3, we unachoka bure. Yaani Atuoli anachoka bure. Kama unatuletea mtu wa kuzubaa anaitwa Mudavadi, unachoka bure my friend. Huyu hakuna mahali anaenda. Musalia ni Mudavadi, ni mtu ni kama kondoo umeweka hapo kule nyasi na inakuanga tu hapo, zero grazing. Aisongangi. Sasa hiyo ni Mudavadi. Sasa ukituambia sisi tena ufunge hiyo kamba, ufunge Musalia Mudavadi kamba, unaipeleka tena huko kwa malisho huko Buhungu, my friend, itakuacha hapo, hakuna mahali ataenda, hakuna. Na mimi nimesema mtu mwenye hawezi deliver hata MCA kwa kaunti yake, we bado unang'ang'ana na yeye bwana. Wewe Atuoli, wewe you are very useless.
sijaiona mtu useless kama Atwoli. Mtu ambaye sisi tumejua na Kanani, na Kanani tunafika. Waluya mnisikie, Kanani iko real. Na saa hii kuna watu wengine huku wamekuwa wakilia sana, wana kazi eh, lakini saa hii mtu kama huyu anaitwa Ruto ana kazi, sisi tutapee kazi after George na atembea kuchukua ushukani. So nataka kuambia watoto wetu mahali muko Kakamega, Busia, Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, kuwa George na atembea is real and we are going to deliver our people from poverty, from ignorance, from joblessness so that we can come together. Sisi hatutaki, we are number one in population. Mtu anakuja kutuambia eti alitupea PS. Yani PS hizi natusaidia na nini? Sisi tunataka kukaa kwa meza tugawane serikali ya 50-50, power sharing. Hiyo ndio kitu tunahitaji kama jamii. So Atwoli, wewe fanya harahara na mipango yako, upeleke hiyo ujinga yako kule Buhungu. Ukimaliza hiyo ujinga, sisi tunakuja na Buhungu yetu. Na sisi kama vijana ndio tutasupport George na atembea. Sababu sisi tumekaa sana bila kazi. Hii Kenya, sisi wa watu wanatudharau sana. Sasa nataka kuambia watu wetu, tusimame imara, tusimame chonjo na tusupport Governor George Natembeya. Na kama we ni kijana na bado unasupport Musalia Mudavadi, kwenda kufia mbali. Sababu we ndio masikini ya mwisho, utaisaidiwa. Enda kwa ofisi, hata wetoki muendea kama uko na shida. Anakuambianga, bwana, wewe umetoka wapi? Aboranga aliomurende. Yaani wewe ni mtu wa ujiwezi. Sasa wewe ukienda huko shauri yako utapata, utaipata usaidizi. Maneno ya Wakikuyu. Mimi wacha